Je, umemaliza kidato cha 4 na hujapata chuo kwa ajili ya kujiendeleza? Umemaliza kidato cha 6 na ukufanikiwa kupata chuo? Umesoma lakini una sifa za kujiunga na chuo chochote? Upo nyumbani na una kazi yoyote na ujui ufanye nini? Umekata tamaa ya kujiendeleza? Tabita College ndio jibu lako. Tabita College ni chuo kilichosajiliwa na kipo chini ya NACTE, VETO na OMA. Chuo kinatoa kozi katika ngazi ya cheti na diploma. Chuo cha Tabita kinatoa kozi zifuatazo: Business Studies, Information Technology, kozi za Tourism, Clearing and Forwarding, kozi za Management, Secretary, Ujasiriamali, Tehama, Udereva na kadhalika. Chuo cha Tabita kina walimu mahiri wenye sifa za kutumia mifumo mizuri ya kufundisha, mitaala ya NACTE na VETA. Tabita College ina hostel za kutosha. Tupo Ubungo, shuka kituo cha Mabibo Hostel. Karibu sana na hostel za Mabibo. Jiunge leo uone mwanga mpya katika maisha yako. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0718 959375 au 0716 868685. Nyote mnakaribishwa. Kama usingenichukulia fomu kwenye hiki chuo cha Tabita, ningejitumbua mwenyewe nawaambia.